Subiri Yesu bado kitambo kidogo yukari. Maneno maneno ya manabii yasitukatishe tamaa. Kanisani bado wanagombana, kwenye kundi za kwaya wanakulana. Imani kweli imefamiwa na watafutaji pesa maradhi. Enyi watumishi mmefanywa kuwa wavuvi, wavuvi. Ivo ata mkivua msiuze mkipatacho, inapelekeni busiwe ili kesho mvikwe taji ya milele. Taji ya milele. Tusisahau kwamba Yesu yukaribu kuja. Maneno ya setu saulishe, tuandae kanisa la Bwana kupokea Yesu. Mahubiri ya toba kwani yalipotelea wapi? Siku hizi ni maisha tu na miujiza. Wapi mahubiri ya toba? Wapi yalipotelea? Wapi ni maisha tu? Mahubiri ya toba? Wapi yalipotelea? Wapi wapendwa chunguzeni? Wapi ni maisha tu? Tutenganisha cho na Mungu isipokuwa dhambi. Ndo maana ile mshawishi Adamu ajifiche. Neno toba ndo litatusogeza karibu na Mungu, so kingine. Hivyo tulete watu kwa Yesu, wakaribie Bwana waone mbi. Maana najua mwili wa mwanadamu asilidha. Hivyo toba ya mahubiri ya toba kwani yalipotelea wapi? Siku hizi ni maisha tu na miujiza. Wapi mahubiri ya toba? Wapi yalipotelea? Wapi ni maisha tu? Mahubiri ya toba? Wapi yalipotelea? Wapi Yesu yu karibu? Wapi ni maisha tu? Iyo sala ya toba. Wapi? Yeah. Wapi? Maisha tu. Mahubiri ya toba. Wapi yalipotelea? Wapi wapendwa chunguzeni? Wapi ni maisha tu?